wewe focus, usome kwa bidii, ukue discipline kwa wazazi wako, hata kama mzazi wako ana kazi, hata kama mzazi wako ajiwezi, hata kama mzazi wako ni ile anaomba jirani, heshimu mzazi wako kwanza, na wende ufanye bidii. Kesho utakuja ukue mtu mwenye watu watakuwa nasema huyu jamaa tunamjua kuanzia akiwa primary, akakuja smart, akaenda Nairobi University, leo yeye ndio rais wa Kenya. Sina mnaye jamani. Unajua shida ya watu wengi, na nimesikia mwalimu wenu hapa akisema ati rafiki yenu ni shule nyingine ya girls. That's correct 100%. 100%. Sawa sawa. Kwa sababu ile maneno umesikia kibenaya akisema ya gayism. Na maneno ya kuwa lesbians, hiyo ni upuzi. Mukimaliza kusoma secondary school, uende university, ufanye biashara, ama uandikwe kazi, itafika sasa wakati uibishe kwa tarudi huyu. Naona uibishe kama anawaombea msome. Atafika sasa akuja aseme kwa jina la Baba, la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Na mzazi wako atakuwa na furahi, kila mtu atakuwa na furahi, kijiji yako itakuwa na furahi. Lakini musiwe na tamaa. Na muulize, kuna wazazi wako hapa? Kuna wazazi wako hapa walisawa watoto wakiwa form 2, mwingine standard 8, mwingine form 3, mwingine form 4. Uliza usiogope, ni lazima tuambiane ukweli. Uliza hapa. Kuna wazazi hapa waikuambia ile masaibu wamepitia kwa sababu ya kudanganya tu na mtu fake hapo. Unajua nimesikia tukiongea hapo. Mjifunze sasa maneno zaidi. Ndio uweze kutune dem kwa njia mzuri ukifika wakati yake. Uko na Kiingereza kutosha. Wewe ni Polish, uko na kitu kwa mfuko. Haina sasa ukikaa hapo ndio kutega mtoto asimate, na sipata ndio kutega mtu mwingine ndio kutumtaenda kweli maana jamani. Nyinyi mnao msalio hapa na mukae hapa mwendeshe pikipiki na muoe hapa na muzigo hapa. Hebu nionyeshe mkono mwenye ndio kwa hapa. Wangapi wanasema tutafanya bidii na tutafumulia kwenda mbele?